na biashara zangu nyingi nataka nizifanye. Eh, boss. Kwa hiyo usijali. Kila kitu kitaenda sawa. Kijana nakupenda una adabu sana. Eh. Kweli boss. Piki boss. Ah. Wewe ukamgonga boss wangu, ukamgonga boss wangu. Ngoja kidogo niende chooni. Bosi, nichukulie na begi ji. Eh? Kibuli. Sema bosi, tazo lake bosi. Afu anakwenda kwenda chooni sana. Kala nini kwani bosi? Achana naye. Eh? Achana naye, wewe nisikize mimi. Afu sikia mwambie, mbona na umekaa kinyonge kinyonge? Unaweza kujiongeza? Ni watu wengine pia wanakuulia basi. Wewe mimi ni naye. Yaani ninacho yani chochote ninachotaka nitakupa. Umeelewa? Sasa hivi tulia. Tulia. Hapa uko sehemu salama. Umeelewa? Alafu unajua yeye ni mzuri eh? Mimi. Eh, mzuri. Eh, hapa nywele natakiwa. Ila sina hela mimi. Nimekwambia hivi usijali. Wewe unapata shida kuhusu mimi? Sema bosi anafaidi. Bana wewe mwenyewe pia utafaidi. Wewe mwenyewe unaona mambo haya. Eh, unapata shida gani? Mzigo wote huu eh? Unapata tabu gani? Eh? Shida gani yani hapa? Yaani wewe tu. Yaani wewe tu na mambo yako. Unachoogopa wewe nini? Sasa mimi mwanaume kwangu mimi aongee kitu. Mimi nitakosa kazi. Kazi kitu gani? Mimi nakufungulia biashara. Wewe unasema kazi? Mimi nakufungulia biashara, eh? Wewe unapata shida gani? Hivi vaa vizuri mkoba. Mkoba una hela. Una hela au mkoba, umeelewa? Yaani hapo upati shida, eh? Uwezi kulala njaa, eh? Uwezi, yani sasa mimi unipendea nini wewe mimi kwani? Mimi nimekwambia mimi ndio shakwe. Mimi hapa nakwambia mimi kwanza kukwambia tu ukweli. Mimi hapa nina siku nyingi sikuwa na mwanamke. Kwa nini hata sijui kama ujamaa anarukaruka kainuka juu. Sikuzangwambie. Basi tulie basi. Bosi akinikuta hapa mimi sina kazi. Tulia bwana, bosi ndo nani? Yaani wewe sikuza nikwambie. Wewe unaogopa nini? Usiogope bwana. Bwana mimi nitakosa hela bwana bosi bwana mwenye bosi ananipaga. Hela nitakupa, nitakupa hiyo. Ah mimi bwana mimi. Kwanza mimi. Wewe vipi si utulie? Mimi nakwambia mwezio mimi kwanza sija. Sijawahi kuwa na mwanamke muda mrefu. Wewe mtu wapi? Hmm? Wewe mtu wapi? Tanga. Lakini usijali mwanaume mwenye hata aji sasa hivi yani. Sasa bwana wanaume hata nichonganishe. Eh wewe kuchonganishe nani? Tulia. Wewe usiogope. Bwana mimi bwana boy. Wanitekea bwana. Usiogope bwana na hebu. Wanzizi mwanyole. Mtu bwana hebu angalia wewe angalia kama anakuja mbona anakuwa kama mchimba shamba. Kozi kama hivi na wewe. Kwa kama anakuwa mshamba eh. Ah bwana staki bwana mimi. Ah wewe. Naomba kwa boss staki na muogopa boss shida na muogopa. Hadi nitaki. Ni wanake wenyewe wa mjini huko siwaelewi. Ni wanake nyinyi mmekaa kama ule mkopo, siji mkopo ule siji waitwa kalinda ule. Mwanzo siji weka utapata hela. Siji nini? Baadaye nikiweka hapo nakuta mimi paka suruali yangu hii pia umeichukua umeenda kwa wewe. Umechukua koti yangu hii kama nilikuwa na 20,000 yangu kanigea boss pia umeichukua. Nitaki. Kwanza wenyewe mimi nishakwambia mimi nimekubali mwenyewe kuwa kama Yesu wa pili, sina mwanamke. Niache. Bosi kwanza yule. Bosi! Kwani wewe? Anataka huku.